Kwa mfano tuchukulie kwamba kwa nini Gaza ipo. Kwanza Gaza ni mji mdogo sana. Mdogo sana, upana wa maili 10 kwa urefu wa maili 40. Ni kama vile wilaya ya Ilala. Hivyo. Kwa sababu Israeli sio nchi kubwa kivile, kwa sababu watu wanaweza kufikia mbali. Israeli ni nchi kubwa sana, hapana.